Muini wigatu ugwitwo Justina Syokau uria wamenyekire na rwimbo rwa 2020 riu ni amakitie andu makenda kugwa thimu ta ithui tuonete na kanua maitho mathiete ugeni thutha wake kwiyumiria na guikia migwi mwaki miruru piu ya miario miruru amierekeirie kwi Wanjakoya uria urahetahetanira giturwa kia president na kiama kia Meri akimwira atige kwaria ciugo cia urathoni ta gwita andiki a mohoro mathabaka na atige kwira airitu ati mainainirio miti. Justina akiuga ati Kenya ndikwenda president uraria miario mifuthu utari rukobe kana rufutu na utaraunira kanua ithigi akiaragia ciugo cia urathoni. Wanjakoya amekuwa na tabia ya kutusi watu na ametusi watu wengine ambao nawapenda. Ametusi bloggers na ameita bloggers si vizuri kwa sababu uwezi tusi bloggers na ndio wamekuinua. Wanjakoya tumekujua kutoka kwa bloggers. Social media ndio imekumarket. Pia ulitusi journalist ukasema wako fake. That is not good for a 50th president. We don't need a president mwenye anatusi watu. Sisi tunataka president ambaye ako na akili na mtu ambaye ambii wasichana sijui watingishiwe miti. Hatutaki mtu anaongea vulgar language kwa national TV. Justina no arokireire uria wari muini wa nyimbo cia gutwara andu matu-ini witagwo Ringtone Apoko na uria wacokire akiambia kuina cia muhuro wa riua. Justina akimuririkania ati aineire Pamela acoke kwi Mwathani na riu we mwenyewe niwe urahoerwo acoke kwi Jesu. Ukai muigwe ndeto. Ringtone Apoko. Ringtone alisema yeye ameacha gospel na naweza sema ya kwamba we are praying for you chairman wa gospel, urudi kwa Yesu. Uliimba Pamela njoo kwa Yesu, uache kulala kwa mitaro. Wewe saa hizi ndio tunakuombea urudi kwa Yesu. So kila mtu saa hizi Kenya tunakuombea urudi kwa Yesu kwa sababu wewe ndio ulikuwa chairman wetu. Sasa mimi nimeshikilia upande wa chair lady wa gospel.